Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN. Kunradhi, mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza tunaanza na taarifa kuhusiana na idara ya magereza ambayo imewasimamisha kazi maafisa wanane kutokana na tukio la wafungwa wanne kutoroka katika gereza la Kibos usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa magereza ukanda wa Nyanza, Amos Misika, amesema wafungwa hao wanne waliokuwa wakihudumia kifungo cha kati ya miaka 20 na vya maisha walikata madirisha ya vyuma wakitumia msumeno kisha kuunganisha mablanketi na shuka kuipanda kuta za gereza hilo. Maafisa wa magereza waliokuwa wakilinda kipindi hicho waliwafyatuliwa risasi wakati wakihepa. Around 1 a.m., four prisoners escaped from Kibos main prison after cutting window grills. Our sentries managed to see them jumping over the wall, and they fired some 3 shots, but they managed to escape. So currently our people are still pursuing them. We have also asked the police to assist, and they are pursuing them. We are still going on with the investigations to establish what actually happened, how they managed to cut those grills, and we'll be able to tell you later on. These are very dangerous criminals. Three of them had cases of robbery, and one had a case of defilement. So they are on the run. We are asking all people who managed to see them to assist us with the information that can lead us to rearrest these people and bring them back to prison. Sasa kwa taarifa ya kizaazaa Nairobi, vita vilizuka kwenye mkutano wa wawakilishi wa wodi wa Jubilee katika ukumbi wa Ufungamano, ambapo wanasiasa hao wamewalaumu viongozi wageni chamani kwa kutaka kuchukua nafasi zao katika Jubilee. Mkutano huo ulihudhuriwa na mwenyekiti wa Jubilee Noah Wekesa na viongozi wengine. Ni Kwambua anaeleza. Kiti ya bunge ni ya harambee, kiti ya MCA ni ya harambee. Ni mkutano wa wanasiasa wa Jubilee walionania kuwania viti vya kisiasa Nairobi, haswa viti vya wakilishi wa wadi. Mkutano huu ulianza kwa amani, huku wakijadiliana jinsi ya kuendesha chama cha Jubilee na uzaji wa sera. Tukikaa kwa mkutano kama huu, lazima tuchangamshane, naona na tujuane. Ndio sasa tupange mambo hayo mawili, tuzuie certificate yetu isiibiwe, na sisi tukiweza kuiba ya wenyewe tu hii. Mkutano huo ambao pia ulikuwa kuwakaribisha wanasiasa kutoma vyama vingine kuingia Jubilee ulihudhuriwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee Noah Wekesa, lakini aliposimama Mutinda Kavemba aliyehama chama cha Wepa kuzungumza. Na matamshi ya jamaa huyo yakatia umati mzima moto na vita vikazuka. Wanasiasa hawa wanalalamika kwamba wageni wanaoingia Jubilee wanakuja kwa vifua, jambo ambalo liliwaudhi. Sipaka mkutano kwa hoteli, uende kwa nyumba ya mtu uingie, na hata tayari hujakaribishwa, umeanza vituko vituko. Mimi nasema siasa ya mahoteli haifai kwetu. Kama wewe unajua hakika unataka kura, unafaa kuingia mashinani, kwa sababu sisi ndio tuko mashinani. Aspirants should go to the ground, mobilize their people. After mobilizing their people, so that we have a neutral meeting that is organized by the organizing committee, not meeting that is organized by some aspirants. Na bila kupoteza wakati walimshambulia na kumfukuza Kavemba anayetaka kuwania kiti cha seneta kaunti ya Nairobi kwa tiketi ya chama cha Jubilee. We are actually beyond tribal lines. We are Nairobians, we are Kenyans, and we are ready to lead this Nairobi, and we are going to do that, and nobody will intimidate us. Imesikia ubaya sana kuona mjumbe mzima analipwa na wananchi, analipa vijana kutoka Kenya Bus na kuja kufuruga mikutano ya Haspeland.
Aidha, vita hivi vimehusishwa na viongozi serikalini waliowalipa vijana kuvuruga mkutano huo na kuwazuia wanasiasa wanaoleta upinzani mkali kuwazidi nguvu kisiasa. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi. Haya, tukiachana na hayo, baada ya ngoja, hatimaye mashindano ya Olimpiki yanang'oa nanga hii leo, ambapo kutakuwa na sherehe ya ufunguzi katika uwanja mkubwa nchini Brazil wa Maracana. Sherehe hiyo itahusisha watu 4,800 pamoja na wanamichezo 11,000, ambapo kutakuwa na mbwembwe za tamaduni ya Brazil kuadhimisha kuanza kwa makala ya 31 ya mashindano hayo yanayoandaliwa kwa mara ya kwanza katika eneo la magharibi ya Marekani. Katika muda wa wiki tatu zijazo, wanamichezo kutoka mataifa 206 watashindana kwenye michezo 28 tofauti. Kenya itawakilishwa na wanamichezo 159 wakiongozwa na nahodha Wesley Korir. Shamra hizo za mashindano ya Olimpiki zitaanza usiku wa manane saa za Afrika Mashariki. Lakini katika taarifa nyingine kutoka humu nchini, gavana wa Kiambu William Kabogo ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu au bondi ya shilingi 500,000 baada ya kukana kutamka matamshi ya ukabila. Kabogo anashtakiwa kwa kutoa matamshi ya kuzua chuki dhidi ya jamii moja isiyounga mkono upashaji tohara tarehe 25 Novemba mwaka jana. Upande wa mashtaka umesema mbele ya hakimu Martha Mutuku kuwa gavana huyo alitekeleza kitendo hicho katika uwanja wa michezo wa Thika. Ombi la mawakili wake kumtaka achiliwe bila dhamana lilipingwa na upande wa mashtaka uliosema kufanya hivyo kutakiuka haki. Nam, tukisalia na masuala ya siasa sasa, gavana wa Meru Peter Munya amepongeza hatua ya waziri wa ugatuzi Mwangi Kionjori kwamba kaunti hazina fedha za kutosha kuendesha shughuli zao. Munya amesema kuwa mwezi Septemba uchaguzi wa wanaosimamia vyama utafanywa akiwa mmoja wa watakao wania uongozi wa chama. Munya alikuwa akiongea katika uwanja wa Maua Igembe Kusini. September 9th, we will all be there in Bomas of Kenya, and I will be running for the position of party leader. Sasa kiraitu apende asipende, inyeshe isinyeshe, tutakuwa uko Bomas on the 9th of September, kuanzisha upya chama ambacho kitaweza kutupeleka kule tunaenda, kanani ya kisiasa. Tukisalia Meru, wenyeji wa eneo la Mwendantu mjini Meru wameamkia kisa cha afisi ya chama cha KANU kuteketea. Jengo hilo lililojengwa miaka 53 iliyopita linasemekana kuwa na stakabadhi za enzi za miaka ya uhuru. Bawabu aliyelinda jengo hilo anadaiwa kutoweka, huku kukiibuka wasiwasi kuwa huenda kuna mpango wa kunyakua ardhi ambapo jengo hilo liko. Mtazamaji, natamatisha mbiu ya KTN, lakini kwenye KTN News nitarejea na taarifa zaidi kwenye leo mashinani. Endelea kuwa nasi.